Tumesema sasa kwa ile bidhaa tunapeana kama chakula cha msaada. Tutakuja hapa kwenu tuchukue ndengu Tharaka-Nithi. Tutaenda Makueni kwa kibuda kibwana tuchukue ndengu. Tutaenda pia kwa mchare chingilu Kitui tuchukue ndengu. Na hiyo ni presidential directive, and it is a good news. Yoniniweka paka saizi nikifika usiku nimechelewa poleni, but I'm the bearer of good news for the people of Tharaka. So nataka niwahakishie ya kwamba that directive will implement immediately, na sio wizara yangu peke yake. Waziri wa elimu Amina Mohamed ameambiwa pia kwa school feeding program tuataka tuone ndengu ikiwa part of that diet. Tumeelezewa pia Professor Kobia kwa mambo ya NYS, tunataka vijana wetu pia wawe wanakula mchele na ndengu kutoka Tharaka-Nithi. Na vile vile waziri wa usalama ambaye ni Omamu ameelezwa pia wanajeshi wetu ya kwamba ndengu is very nutritious, hata kwa jeshi pia waweke kwa menu yao. Na vile vile ndugu yangu Machiani ameambiwa polisi wetu pia tuataka hiyo pia waweze kuchukua ndengu.